Madhabahu ni kitu cha kiroho. Madhabahu kwenye kanisa Katoliki ni altare, ile unayoiona pale mbele. Sasa madhabahu ni kitu cha kiroho, maana yake sio lazima kionekane, na unachokiona pale mbele ni kiwakilishi tu. Maana yake ni nini? Kile unachokiona pale mbele ni alama ya madhabahu. Okay, umenielewa eh? Yes, lazima ujue hicho ni alama ya madhabahu, sio lazima kionekane. Na kuna madhabahu ya ufalme wa giza, kuna madhabahu ya ufalme wa nuru. Na madhabahu ni kitu cha kiroho, maana yake ni nini? Sio lazima kionekane. Sawa, ukienda kwa mganga ana madhabahu lakini haijajengwa, si ndio? Anatandika tu kitu au pale pale tu lile eneo. Maana yake unaweza kuwa na madhabahu kwenye chumba chako. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo mtu unampa Mungu ibada. Huwezi ukawa na madhabahu kama usaligi kila siku, kwa sababu madhabahu inatakiwa kulishwa kila siku. Umenielewa eh? Yaani huwezi ukawa unaomba leo, unakaa siku 2 hujaomba, afu nasema kuna madhabahu. Hiyo madhabahu haina nguvu yoyote, haitakusaidia. Sasa madhabahu ambayo wewe unataka kuiongelea inaitwa madhabahu ya maombi. Umenielewa eh? Madhabahu ya maombi inaandaliwa vipi? Madhabahu ya maombi ni kitu cha kiroho. Kikiwa kinaandaliwa uwezo ukajua, kinachukua muda pia. Maana yake kinaundwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kinaundwa na maombi. Umenielewa eh? Maombi. Unachukua chumba chako ambacho unaandaa kunaomba. Ndio maana Wakristo wengi wako haraka sana kujenga store zao, lakini wanasahau kuhusu chumba cha maombi. Maanake eneo lake, nyumba nzima haina madhabahu. Wachawi wakija lazima kukamate, kwa sababu uombagi kila siku. Na ni vizuri zaidi ukiwa na chumba maalum cha maombi, mahali ambapo malaika watafika, mahali ambapo kiingia wapo wanakusubiria, kwa sababu wanajua ni muda wake wa kuomba. Umenielewa eh? By the way, kama hauna prayer room, unaweza ukafanya hata kwenye meza tu. Unanielewa? Au eneo la chumba chako unakunaomba. Kuna muda mwingine unaweza kununua hata kimkeka ukao unakiweka hapo, unapiga magoti. Ndio madhabahu yako hiyo. Ndio mahali ambapo Mungu anashuka. So madhabahu ni mahali ambapo unafanya nini? Ibada. Lakini patakuwa tu hapana maana yoyote kama ni eneo tu alafu ufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, maombi. Okay? Kila siku, kila mara. Namba 2, sadaka. Hakuna madhabahu yoyote ambayo haina sadaka. Haipo. Huwezi ukajenga madhabahu nje ya sadaka. Na hii madhabahu ya maombi ni madhabahu ya moyo wako, ni madhabahu ya mtu. Kumbuka wewe mtu ni madhabahu inayotembea. Ndio maana Biblia inasema miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kama miili yetu ni mahekalu, maana yake hakuna hekalu bila madhabahu. Maana yake wewe ni madhabahu inayotembea. Na unakuwa madhabahu inayotembea kwa sababu ya wewe ni madhabahu ya maombi. Lazima uombe, lazima utoe sadaka. Then unatoa sadaka, ile madhabahu yako ambayo imeunganishwa na chumbani kwako kule, ambayo ni madhabahu ya ndani mwako. Sawa eh? Ile madhabahu inakuwa inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi ambavyo unajitoa, ngoja nitumie neno utoaji, kujitoa. Jinsi ambavyo unajitoa kwa Mungu, jinsi ambavyo una sacrifice, ndivyo ambavyo madhabahu yako kwenye ulimwengu wa roho inazidi kuwa na nguvu. Kumbuka madhabahu zinatofautiana nguvu. Kabla mchawi hajakuroga, lazima madhabahu yake iipime madhabahu yako. Bahati mbaya kuna Wakristo hawana hata madhabahu. Hawana kwa sababu gani? Hawaombi kila siku. Wanaomba kwa leo, kama umeme wa mgao wanakata. Hata sadaka zao hazipokelewi na Mungu kwa sababu hawana maarifa kuhusu sadaka. Wanatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka wanaanza kuwasema viongozi wa kanisa, wachungaji wao, maparoko. Wengine wanatoa matoleo. Kila siku anatoa matoleo ili aonekane, anaenda pale mbele, anataka kuonekana, anaandika na jina kabisa ili ajulikane ni yeye kwenye yale matoleo. Umenielewa mpaka hapo? Ameshasahau kwamba anamtolea Mungu. Anafanya vitu aonekane na mchungaji wake na padri wake. Anasaidia ndio mifuko ya simenti, lakini vyote ndani yake, nia yake ni mbaya, kutaka kuonekana. Ngoja nikwambie, Mungu haangaliagi matendo. Mungu anaangaliaga nia, mtazamo wako, nia yako kwenye kile unachokifanya.
Kwa sababu gani nikwambie, mtu yoyote anaweza akakuletea zawadi, akakununulia hata gari, lakini ile gari kumbe unapoipokea imewekwa wakfu kwenye madhabahu za giza, ikakunasa ile gari. Wadada wengi hapa ndo tumewapoteza. Tumewapoteza wengi sana kwenye vitu hivi. Kwa sababu wengi wanapenda kupewa vitu. Sasa hawachunguzi. So madhabahu yako lazima iwe na maombi, lazima utoe sadaka, tena sadaka za kujitoa. The more una concentrate hapo, ndivyo madhabahu yako inakuwa na nguvu, lakini pia lazima uwe mtu wa mifungo, kwa sababu kufunga ni kujisadaka pia. In short, madhabahu yoyote inahitaji kujitoa, inahitaji sadaka. Sadaka ya kimaombi, sadaka ya mifungo, sadaka in terms of moyo wako, yani fedha. Kwa sababu ukitaka kuwashika watu waguse kwenye hela tu. Ndio maana ngoja nikwambie, unaweza kuwa muombaji mzuri lakini sio mtoaji, na usione mafanikio kwenye maisha yako. Madhabahu yako haina nguvu japokuwa ni muombaji. Unajua kukutana na waombaji afu anapigwa vita. Mimi nimewapa ushuhuda jana, niliwaambia. Nilikuwa naomba sana, nafunga sana, okay? Lakini kwenye swala la sadaka nilikuwa bado. Nilikuwa natoa ndio, lakini ni kutoa tu ile kutoa. Umenielewa eh? Na zaka kuna mtu anafinya kidogo, unafanya nini? Lakini mifungo kila mahali. Mifungo ya kila rangi. Leo nataka nikwambie madhabahu yako haiwezi kuwa na nguvu. Madhabahu sio kitu kinachoonekana. Kile ni ile ya makanisani tu, inaonyesha tu, ni alama tu. Lakini madhabahu ni kitu cha kiroho. Na utajuaje madhabahu yako ina nguvu? Wachawi, waganga na wale wengine hawezi wakakutesa. Umeelewa eh? Yes. Sasa utaratibu wa madhabahu ni kwamba kama kuna madhabahu nyingine umeunganishwa ambayo sio ya Mungu, lazima ivunjwe. Umeelewa eh? Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu inapata chakula chake kutoka madhabahu ya mbinguni, yani patakatifu. Ndio maana malaika wanakuja. Kukiwa na madhabahu maana yake ni lango la malaika, ni lango la Roho Mtakatifu. Anaposhuka anashukia kwenye madhabahu. Ndio maana kanisa lolote lazima liwe na madhabahu. Ni mahali ambapo Mungu atashuka, na kanisa lolote lazima watu watoe sadaka. Wasipotoa hiyo madhabahu haina nguvu. Umenielewa? Maana utafika mahali utakuta anga ni zito. Hakuna madhabahu za Wakristo. Wakristo hawana madhabahu. Wote wameshikwa, wote wamekuwa watu wa dini, wakwenda Jumapili na kurudi. Wanafuata ratiba, wanajua sana ratiba, lakini hawamjui Yesu. Eneo likiwa na Wakristo wenye madhabahu zenye nguvu, hilo eneo wachawi hawakai. Kwa sababu kila huyo jamaa atakapokuwa anasimama, my friend, ni fire, watahama. Sio, unanielewa? Ndio maana kuna wakati Mungu anakupa eneo kabisa linakuwa la kwako. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Nayoth kwenye Biblia, ambayo ilikuwa chini ya Nabii Samueli. My friend, ilikuwa ukifika pale lazima uanze kutabiri hata kama hujui kutabiri. Kuna namna Sauli alijichanganya, akatuma watu wake wote waliokuwa wakifika tu, ukivuka tu ule mpaka ukiingia unakuwa nabii, ni kutabiri. Akaenda, alivua nguo, alitabiri mpaka asubuhi. Tabiri. My friend, kuna watu wanapewa maeneo hai, madhabahu yake inakuwa sio ya familia tu, ishakuwa madhabahu ya eneo lile. Nothing, hakuna ambacho kitafanyika kama yeye hajaruhusu. Ndio maana inabidi uwe makini. Unajua kwa nini kwenye madhabahu humu anawaambia watu wawe makini? Usifanye nje ya maelekezo ya kuhani. Umeelewa? Yes. Kwa sababu unaweza ukapigwa. Umeelewa? Usibebe ukuhani wa madhabahu kama sio kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu ndo muda huo kapewa vazi fulani na Mungu kwenye hiyo madhabahu. Usiingilie kwa sababu huna vazi hilo, utajikuta kwenye shida. Lakini pia madhabahu, lakini pia kuhani wa madhabahu nyingine kule atakuwa huko kuhani. Akija kwingine hapaswi kuleta huko. Hapaswi kusimama juu ya kuhani wa ile madhabahu. Mmenielewa mpaka hapo? Kila mtu kasimamishwa mahali. Lazima tujue hicho. Kwa hiyo ninachokuambia, madhabahu ni kitu cha kiroho. Madhabahu ndio inawapa nguvu wanadamu. Madhabahu ndio inampa nguvu shetani. Sasa kama umeunganishwa na madhabahu nyingine, lazima utengwe na madhabahu hiyo. Moja ya namna ambao watu wengi wameunganishwa na madhabahu ni kupitia miungu. Kwenda kwa waganga ni kuabudu miungu, kwa sababu hakuna mganga yoyote anayefanya kazi yeye mwenyewe. Lazima kuwe na muungu ambao ndo yeye ni kuhani.
Umenielewa? Kuna Mungu anayemwabudu. Ni nani? Miungu tunaita. Umenielewa? Kwa hiyo kama umewahi kwenda kwa mganga na hujawahi kutubu, ukakataa ile madhabahu, ukajitenga, lazima uanze maombi ya kutubu na kujitenga. Tatizo kabisa ambalo ni direct. Unajua ni bora kwa mganga Kwa mganga you go once, unaenda mara moja, unatoa sadaka. Sio kesi kubwa. Ile madhabahu haiwezi kawa na nguvu kwako kwa sababu umewahi kutoa sadaka mara hii. Shida ni pale ambapo unazaliwa kwenye ukoo ambao wanatoaga sadaka kwenye mizimu. Kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kwako, na bado wanatoa hadi sasa hivi. Remember, na wewe ni damu ile ile, maana yake umeunganishwa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanatoa sadaka kwa niaba yako. Kila wanapotoa ile madhabahu inakuwa na nguvu, na shida ni kwamba umezaliwa chini ya hiyo madhabahu. Maana yake umefungamanishwa sana na ile madhabahu. Unajua kwa nini kuna watu wanatamani Mungu, wanatamani kutumika kwa Mungu lakini hawawezi? Kwa sababu kuna madhabahu ya mizimu, madhabahu ya ukoo ambayo imemshikilia. Kwa hiyo kuna madhabahu ufalme wa giza kama vile madhabahu ya mizimu, hii ndio ina nguvu sana. Kuna madhabahu ya uchawi, yani mchawi akitaka kukupiga anaandaa madhabahu ya magonjwa, anaandaa madhabahu ya mapigo, madhabahu ya ndoa yako kuvunjika, na anatamka. Umenielewa? Kwenye madhabahu yake pale pale. Mchawi yote lazima awe na madhabahu, mganga yote lazima awe na madhabahu, wakala yote wa giza lazima awe na madhabahu. Wakristo peke yao ndo wapo wana hang, hawana madhabahu. Huna madhabahu kwa sababu gani? Hauna ratiba ya maombi ya kila siku. Utoaji kwako bado sio swala la msingi. Huna consistency kwenye kufunga. Unafunga kwa sababu una matatizo, unaomba kwa sababu una matatizo, unatoa sadaka kwa sababu una matatizo. Wewe huna madhabahu mpaka hapa. Ipo lakini imekufa. Haisemi chochote kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maombi yako hayasikiki. Ndio maana mchawi anakucheka, unaomba unakucheka kila siku. Hakuna madhabahu. Huwezi ukawa na nguvu nje ya madhabahu. Your power is directly proportional na madhabahu yako. Umenielewa? Yaani hata kama mimi nakuombea ili ufunguliwe wewe. Sawa, madhabahu yako still itaongea na ile madhabahu iliyokufunga. Na ndio maana tunatoa sadaka. Umenielewa? Yes, why? Madhabahu ya moyo iwe na nguvu. Madhabahu yako ya moyo ikiwa hawana nafasi ya kukuingilia, ndio maana unaweza kufunguliwa afu kafungwa. Kwa sababu gani? Ile madhabahu bado ina nguvu kuliko madhabahu yako. Kwa hiyo umefunguliwa ndio, si ametoka yale maroho, lakini madhabahu ile kule bado ina nguvu kuliko madhabahu yako. Ndio maana watakufunga tena. Ndio maana kwenye mfano kwenye kufunguliwa mizimu, unaweza mizimu ikatolewa kama haujajenga madhabahu. Wakaja wakakunasa. Gideon aliambiwa vunja madhabahu, jenga madhabahu. Waamuzi 6:11 hadi 25. Kasome vizuri au yote tu hiyo kaisome. Ukisoma utakuja kuelewa. Sawa? Umaskini aliokuwa nao Gideon ulikuwa unatokana na kufungamanishwa na madhabahu za giza ambazo zilitamka umaskini kwenye kabila la Manase. Na huyu Manase tangu huko mwanzo alikuwa amefungamanishwa na miungu jua, miungu ya Misri. Alikuwa anaabudu jeshi la mbinguni. Ndio maana walipokuja kukosea yule mfalme aliyekuja kuitwa Manase, walipompa lile jina la Manase, na yeye akaanza kuabudu jeshi la mbinguni, akaanza kuabudu jua, nyota, na jamaa akabadilika akawa mchawi. Ndio mfalme aliyefanya vitu vya ajabu kuliko wafalme wote, japokuwa alikuja akasamehewa na Mungu baadaye. Na hapo tunajifunza rehema za Mungu. Watoto wa Mungu, hiki kitu ninachokufundisha, madhabahu ni mada kubwa. Nikianza kuongea sasa hivi we can talk, hatutamaliza. Ngoja nikwambie, ukiona unapigwa vita maana yake ni tafsiri ya madhabahu yako iko chini. Ukiona unateswa na wachawi maana yake unapaswa kujenga madhabahu. Mkristo yoyote, na ngoja nikwambie, madhabahu yoyote unayoabudu, always yule Mungu aliyepo kwenye ile madhabahu akiwa na tabia fulani ndio unaanza kuwa na hiyo tabia. Maana yake nini? Madhabahu na matendo yako havitenganishwi. Kama unaomba, unatoa sadaka,
unafunga, lakini tabia yako ni tabia ya uovu, ile madhabahu unainajisi. Unajua kuinajisi, kutoifanya takatifu. Haiwezi kutumika na Mungu. Malaika hawezi wakashuka, Roho Mtakatifu hawezi kushuka. Unasema Roho Mtakatifu shuka, una madhabahu, anashukia wapi? Ndio maana madhabahu ya kwanza ni ya moyo wako. Kama moyo wako hujao madhabahu, anashukia wapi? Nimekwambia matendo yako, tabia zako zinaweza vikanajisi au zikatakasa ile madhabahu. Kama una uchungu, kama una hasira, hivi vitu lazima uvishinde ili madhabahu yako iwe na nguvu. Huwezi ukawa na madhabahu yenye nguvu kama unaishi kwenye hisia mbaya, hasira, uchungu, kutokusamehe. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu vina najisi madhabahu yako. Ndio maana moja ya mlango wa shetani kukuattack ni hizo hasira, ni kutokusamehe, ni chuki, ni wivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vina najisi madhabahu. Ikisha najisiwa madhabahu, Mungu unakuwa umemfukuza, adui anaingia. Haleluya. Raba shanta la bakuria. Nataka nikwambie hivi, maisha yako ya kiroho yanatafsiriwa na aina ya madhabahu ulionayo. Mahusiano yako na Mungu yanategemeana na madhabahu ulionayo. Na madhabahu ya kwanza, kabla hujaanza hata kuomba kila siku, ni madhabahu ya moyo wako. Ndio maana tukawa na tohara ya moyo. Na niliwaelekeza kuhusu madhabahu hapo mwanzoni. Wale ambao mlikuwa mna siku ya kwanza nilifundisha. Haleluya. So madhabahu sio lazima na wewe unafika nyumbani kwako unajenga kama ya kanisani. Unapoteza muda. Kama unaweza jenga, lakini you are wasting time. Yes. Unapoteza muda kwa sababu ni harama tu. Kitu cha kwanza ni madhabahu ya moyo, madhabahu ya maombi, madhabahu lazima, lakini uwe na sehemu ya kuomba kwa sababu ni kila siku lazima uwe unaomba. Lazima uwe na eneo la kuomba. Haleluya. Ngoja niwaambie, kuna watu wanaombaga mahali hata akija kuondoka, my friend, wachawi wanapakimbia kwa sababu wale malaika wanaendelea kushuka na kupanda. Kwani hujasoma kitabu cha Mwanzo? Ibrahimu alijenga madhabahu Betheli. Alivyofanya ile madhabahu Betheli, baada ya miaka zaidi ya 70, Roho Mtakatifu alinipa neema ya kufanya research. Ni zaidi ya miaka 100. Umenielewa? Anakuja mjukuu ambaye ni Yakobo, Israeli. Anajilaza pale ntap, alafu anaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Malaika wanapanda, wanaanza kwa kupanda na kushuka, maana yake ni madhabahu. Kama wangeanza kushuka na kupanda, tungesema yeye ndo kawaleta. Lakini walikuwa wanatoka wanaenda juu. Maana yake ni nini? Walikuwa na makao kwenye ile madhabahu. Roho yoyote haiwezi kutoka mbinguni au kuzimu ikaja kwako bila madhabahu. Haiwezekani. Hata hayo mapepo hayawezi yakatoka kuzimu menyewe. Impossible. Wewe ndo unayaita. Shetani, Biblia inasema shetani kafungiwa. Kwa nini yuko duniani? Wanadamu wanamuita. Lakini Mungu alichofanya amelock. Mapepo yote yapo kuzimu yamefungiwa. Sisi ndo tunayaita. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Ile madhabahu ya Ibrahimu ilikuwa hai. Miaka imeenda na imeenda. Ndio maana ngoja nikwambie, kuna nyumba ukiishi hautakaa kwa sababu kuna madhabahu ya giza. Kuna mtu alikuwa anafanya ibada zake akafanya madhabahu lile eneo. Kuna uwepo wa mapepo na majini. Ukijaribu kushindana, unakutana na uviziwizi. Kwa sababu madhabahu yako haina, kwa sababu hujavunja ile madhabahu iliyoko pale. Huwezi kujenga madhabahu. Lazima uvunje ili kujenga. Soma Yeremia 1:10. Haleluya. Siwasomei maandiko kwa sababu hii kitu nimejikuta Roho Mtakatifu anataka nifundishe. Kuna mtu nilikuwa namjibu tu. Kwa hiyo niko WhatsApp. Ukiondoka WhatsApp maana yake nakata. Okay, nataka kila mmoja anisikilize. Nitamsaidia. Madhabahu ni kitu cha muhimu sana. Nataka nirudie tena. Hakuna roho yoyote itatoka kuzimu au mbinguni kama hujaiita wewe. Mwanadamu ndo unatoa leseni. Wewe ndo utampa leseni shetani aje duniani. Umenielewa? Wewe ndo utampa leseni. Kwa sababu maovu ni mengi. Karibu kila dakika ni ibada za miungu, ni ibada za majini, ni ibada za nini yanaitwa yanakuja. Inahitajika madhabahu. Madhabahu ni lango la roho kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni mlango wa roho yoyote
katika ulimwengu wa roho, kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Hata wewe ukitaka kumsikia Mungu lazima uwe na madhabahu. Huwezi kumsikia kama una madhabahu. Ndio maana demu unaomba, demu unatoa, demu unafunga, ndivyo ambavyo madhabahu yako inakuwa na nguvu. Ndivyo ambavyo unamsikiliza, inakuwa rahisi kumsikia roho, kwa sababu lazima kuwe na madhabahu ambayo itamuita. Moyo wako ukiwa mchafu, moja kwa moja umezuia sauti ya Mungu. Nakwambia ukweli. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wenye moyo mchafu hawezi wakamuona, hawawezi kusikia sauti yake. Kabla hujasema nataka kusikia sauti ya Mungu, angalia moyo wako. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka usikie. Moyo ni kila kitu, my friend. Yaani moyo ukiharibika, umeharibu kila kitu. Ndio maana tuna kitu tunaita tohara. Na Mungu anipe neema niandike hiki kitabu. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa Mungu, hakuna pepo litakuja duniani kama halijaitwa na mtu. Kwenye matambiko, mazindiko, kwenye hizo ibada za miungu ndiko ambako yanakuja. Kwenye uchawi huko, umeenda kwa mganga, nataka afanye hivi na hivi na hivi. Unaambiwa toa sadaka, tayari umeita pepo fulani maalum linatoka kwenye ulimwengu wa roho. Nakuja. Wewe kujiuliza kwa nini Biblia inasema shetani kafungiwa kuzimu afu bado anasumbua watu? Mungu kamfungia, lakini ulimwengu wa roho kuna kanuni moja ya kwamba katika madhabahu yoyote roho inaweza kuitwa. Do you understand? Roho inaweza kuitwa. Watoto wa Mungu, madhabahu sio kitu kinachoonekana. Lazima uanze kujenga madhabahu yako kwa kutoa sadaka, kwa maombi, kwa kufunga. Kila siku kuwe na consistency, sio wakati una shida. Watu wengi hawana madhabahu zozote za maombi. Kwa sababu gani? Wanaomba wakiwa na shida. Wanaomba wakiwa na shida. Ndio maana hawana madhabahu. Ili uwe na madhabahu lazima maombi yawe sehemu ya maisha yako. Mada ya madhabahu ni pana sana, na nikipata neema nitaandaa semina ya kuhusu madhabahu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Madhabahu ni kitu cha kiroho. Madhabahu kwenye kanisa Katoliki ni altare, ile unayoiona pale mbele. Sasa madhabahu ni kitu cha kiroho, maana yake sio lazima kionekane. Na unachokiona pale mbele ni kiwakilishi tu. Maana yake ni nini? Kile unachokiona pale mbele ni alama ya madhabahu. Okay? Umenielewa eh? Yes, lazima ujue hicho ni alama ya madhabahu. Sio lazima kionekane. Na kuna madhabahu ya ufalme wa giza, kuna madhabahu ya ufalme wa nuru. Na madhabahu ni kitu cha kiroho, maana yake ni nini? Sio lazima kionekane. Sawa, ukienda kwa mganga ana madhabahu lakini haijajengwa, si ndio? Anatandika tu kitu au pale pale tu lile eneo. Maana yake unaweza kuwa na madhabahu kwenye chumba chako. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali ambapo mtu unampa Mungu ibada. Huwezi kuwa na madhabahu kama usaliki kila siku, kwa sababu madhabahu inatakiwa kulishwa kila siku. Umenielewa eh? Yaani huwezi ukawa unaomba leo, unakaa siku 2 hujaomba, afu nasema kuna madhabahu. Hiyo madhabahu haina nguvu yoyote, haitakusaidia. Sasa madhabahu ambayo wewe unataka kuiongelea inaitwa madhabahu ya maombi. Umenielewa eh? Madhabahu ya maombi inaandaliwa vipi? Madhabahu ya maombi ni kitu cha kiroho. Kikiwa kinaandaliwa uwezo ukajua, kinachukua muda pia. Maana yake kinaundwa na vitu vifuatavyo. Cha kwanza kinaundwa na maombi. Umenielewa eh? Maombi. Unachukua chumba chako ambacho unaandaa kunaomba. Ndio maana Wakristo wengi wako haraka sana kujenga store zao, lakini wanasahau kuhusu chumba cha maombi. Manake eneo lake, nyumba nzima haina madhabahu. Wachawi wakija lazima kukamate, kwa sababu uombagi kila siku. Na ni vizuri zaidi ukiwa na chumba maalum cha maombi, mahali ambapo malaika watafika, mahali ambapo kiingia wapo wanakusubiria, kwa sababu wanajua ni muda wake wa kuomba. Umenielewa eh? By the way, kama hauna prayer room, unaweza ukafanya hata kwenye meza tu.
na nielewa, au eneo la chumba chako unakuwa naomba. Kuna muda mwingine unaweza kununua hata kimkeka ukao unakiweka hapo, unapiga magoti, ndio madhabahu yako hiyo. Ndio mahali ambapo Mungu anashuka. So madhabahu ni mahali ambapo unafanya nini? Ibada. Lakini patakuwa tu hapana maana yoyote kama ni eneo tu alafu ufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, maombi. Okay? Kila siku, kila mara. Namba 2, sadaka. Hakuna madhabahu yoyote ambayo haina sadaka. Haipo. Huwezi ukajenga madhabahu nje ya sadaka. Na hii madhabahu ya maombi ni madhabahu ya moyo wako, ni madhabahu ya mtu. Kumbuka wewe mtu ni madhabahu inayotembea. Ndio maana Biblia inasema miili yenu ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Kama miili yetu ni mahekalu, maana yake hakuna hekalu bila madhabahu. Maana yake wewe ni madhabahu inayotembea. Na unakuwa madhabahu inayotembea kwa sababu ya wewe ni madhabahu ya maombi. Lazima uombe, lazima utoe sadaka. The more unatoa sadaka, ile madhabahu yako ambayo imeunganishwa na chumbani kwako kule, ambayo ni madhabahu ya ndani mwako, sawa ile madhabahu inakuwa inafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi ambavyo unajitoa, ngoja nitumie neno utoaji, kujitoa. Jinsi ambavyo unajitoa kwa Mungu, jinsi ambavyo una sacrifice, ndivyo ambavyo madhabahu yako kwenye ulimwengu wa roho inazidi kuwa na nguvu. Kumbuka madhabahu zinatofautiana nguvu. Kabla mchawi hajakuroga, lazima madhabahu yake ipime madhabahu yako. Bahati mbaya kuna Wakristo hawana hata madhabahu. Hawana kwa sababu gani? Hawaombi kila siku. Wanaomba kwa leo kama umeme wa mgao. Wanakata. Hata sadaka zao hazipokelewi na Mungu kwa sababu hawana maarifa kuhusu sadaka. Wanatoa sadaka, baada ya kutoa sadaka wanaanza kuwasema viongozi wa kanisa, wachungaji wao, maparoko. Wengine wanatoa matoleo. Kila siku anatoa matoleo ili aonekane, anaenda pale mbele, anataka kuonekana, anaandika na jina kabisa ili ajulikane ni yeye kwenye yale matoleo. Umenielewa mpaka hapo? Ameshasahau kwamba anamtolea Mungu. Anafanya vitu aonekane na mchungaji wake na padri wake. Anasaidia ndio mifuko ya simenti, lakini vyote ndani yake nia yake ni mbaya, kutaka kuonekana. Ngoja nikwambie, Mungu haangaliagi matendo. Mungu anaangaliaga nia, mtazamo wako, nia yako kwenye kile unachokifanya. Kwa sababu wewe nikwambie, mtu yoyote anaweza akakuletea zawadi, akakununulia hata gari, lakini ile gari kumbe unapoipokea imewekwa wakfu kwenye madhabahu za giza, ikakunasa ile gari. Wadada wengi hapa ndo tumewapoteza. Tumewapoteza wengi sana kwenye vitu hivi. Kwa sababu wengi wanapenda kupewa vitu, sasa hawachunguzi. So madhabahu yako lazima iwe na maombi, lazima utoe sadaka, tena sadaka za kujitoa. The more una concentrate hapo, ndivyo madhabahu yako inakuwa na nguvu. Lakini pia lazima uwe mtu wa mifungo, kwa sababu kufunga ni kujisadaka pia. In short, madhabahu yoyote inahitaji kujitoa, inahitaji sadaka. Sadaka ya kimaombi, sadaka ya mifungo, sadaka in terms of moyo wako, yani fedha. Kwa sababu ukitaka kuwashika watu waguse kwenye hela tu. Ndio maana ngoja nikwambie, unaweza kuwa muombaji mzuri lakini sio mtoaji, na usione mafanikio kwenye maisha yako. Madhabahu yako haina nguvu japokuwa ni muombaji. Unajua kukutana na waombaji afu anapigwa vita. Mimi nimewapa ushuhuda jana, niliwaambia. Nilikuwa naomba sana, nafunga sana, okay? Lakini kwenye swala la sadaka nilikuwa bado. Nilikuwa natoa ndio, lakini ni kutoa tu ile kutoa. Umenielewa Na zaka kuna mtu anafinya kidogo, unafanya nini? Lakini mifungo kila mahali. Mifungo ya kila rangi. Leo nataka nikwambie madhabahu yako haiwezi kuwa na nguvu. Madhabahu sio kitu kinachoonekana. Kile ni ile ya makanisani tu, inaonyesha tu, ni alama tu. Lakini madhabahu ni kitu cha kiroho. Na utajuaje madhabahu yako ina nguvu? Wachawi, waganga na wale wengine hawezi wakakutesa. Umeelewa Yes. Sasa utaratibu wa madhabahu ni kwamba kama kuna madhabahu nyingine umeunganishwa ambayo sio ya Mungu, lazima ivunjwe. Umeelewa Kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu inapata chakula chake kutoka madhabahu ya mbinguni, yani patakatifu. Ndio maana malaika wanakuja. Kukiwa na madhabahu maana yake ni lango la malaika, ni lango la Roho Mtakatifu. Anaposhuka anashukia kwenye madhabahu. Ndio maana kanisa lolote lazima liwe na madhabahu.
ni mahali ambapo Mungu atashuka, na kanisa lolote lazima watu watoe sadaka. Wasipotoa hiyo madhabahu haina nguvu. Umenielewa? Maana utafika mahali utakuta anga ni zito. Hakuna madhabahu za Wakristo. Wakristo hawana madhabahu. Wote wameshikwa, wote wamekuwa watu wa dini, wakwenda Jumapili na kurudi. Wanafuata ratiba, wanajua sana ratiba, lakini hawamjui Yesu. Eneo likiwa na Wakristo wenye madhabahu zenye nguvu, hilo eneo wachawi hawakai. Kwa sababu kila huyo jamaa atakapokuwa anasimama, my friend, ni fire, watahama. Sio, unanielewa? Ndio maana kuna wakati Mungu anakupa eneo kabisa linakuwa la kwako. Kuna sehemu ilikuwa inaitwa Nayoth kwenye Biblia ambayo ilikuwa chini ya nabii Samueli. My friend, ilikuwa ukifika pale lazima uanze kutabiri hata kama hujui kutabiri. Kuna namna Sauli alijichanganya, akatuma watu wake wote waliokuwa wakifika tu, ukivuka tu ule mpaka ukiingia unakuwa nabii, nikutabiri. Akaenda, alivua nguo, alitabiri mpaka asubuhi. Tabiri. My friend, kuna watu wanapewa maeneo, madhabahu yake inakuwa sio ya familia tu, ishakuwa madhabahu ya eneo lile. Nothing, hakuna ambacho kitafanyika kama yeye hajaruhusu. Ndio maana inabidi uwe makini. Unajua kwa nini kwenye madhabahu humu wanawaambia watu wawe makini? Usifanye nje ya maelekezo ya kuhani. Umenielewa? Yes. Kwa sababu unaweza ukapigwa. Umenielewa? Usibebe ukuhani wa madhabahu kama sio kuhani wa madhabahu. Kuhani wa madhabahu ndo muda huo kapewa vazi fulani na Mungu kwenye hiyo madhabahu. Usiingilie kwa sababu huna vazi hilo, utajikuta kwenye shida. Lakini pia kuhani wa madhabahu nyingine kule atakuwa huko kuhani. Akija kwingine hapaswi kuleta huko. Hapaswi kusimama juu ya kuhani wa ile madhabahu. Umenielewa mpaka hapo? Kila mtu kasimamishwa mahali. Lazima tujue hicho. Kwa hiyo ninachokuambia, madhabahu ni kitu cha kiroho. Madhabahu ndio inawapa nguvu wanadamu. Madhabahu ndio inampa nguvu shetani. Sasa kama umeunganishwa na madhabahu nyingine, lazima utengwe na madhabahu hiyo. Moja ya namna ambao watu wengi wameunganishwa na madhabahu ni kupitia miungu. Kwenda kwa waganga ni kuabudu miungu, kwa sababu hakuna mganga yoyote anayefanya kazi yeye mwenyewe. Lazima kuwe na muungu ambao ndo yeye ni kuhani. Umenielewa? Kuna Mungu anayemwabudu. Ni nani? Miungu tunaita. Umenielewa? Kwa hiyo kama umewahi kwenda kwa mganga na hujawahi kutubu, ukakataa ile madhabahu, ukajitenga, lazima uanze maombi ya kutubu na kujitenga. Tatizo kabisa ambalo ni direct. Unajua ni bora kwa mganga. Kwa mganga you go once. Unaenda mara moja, unatoa sadaka. Sio kesi kubwa. Ile madhabahu haiwezi kawa na nguvu kwako kwa sababu umewahi kutoa sadaka mara hii. Shida ni pale ambapo unazaliwa kwenye ukoo ambao wanatoaga sadaka kwenye mizimu. Kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kwako, na bado wanatoa hadi sasa hivi. Remember, na wewe ni damu ile ile, maana yake umeunganishwa. Maana yake ni nini? Kuna watu wanatoa sadaka kwa niaba yako. Kila unapotoa ile madhabahu inakuwa na nguvu. Na shida ni kwamba umezaliwa chini ya hiyo madhabahu. Maana yake umefungamanishwa sana na ile madhabahu. Unajua kwa nini kuna watu wanatamani Mungu, wanatamani kutumika kwa Mungu lakini hawawezi? Kwa sababu kuna madhabahu ya mizimu, madhabahu ya ukoo ambayo imemshikilia. Kwa hiyo kuna madhabahu ufalme wa giza kama vile madhabahu ya mizimu, hii ndio ina nguvu sana. Kuna madhabahu ya uchawi, yani mchawi akitaka kukupiga anaandaa madhabahu ya magonjwa, anaandaa madhabahu ya mapigo, madhabahu ya ndoa yako kuvunjika na anatamka. Umenielewa? Kwenye madhabahu yake pale. Mchawi yote lazima awe na madhabahu, mganga yote lazima awe na madhabahu, wakala yote wa giza lazima awe na madhabahu. Wakristo peke yao ndo wapo wana hang, hawana madhabahu. Huna madhabahu kwa sababu gani? Hauna ratiba ya maombi ya kila siku. Utoaji kwako bado sio swala la msingi. Huna consistency kwenye kufunga. Unafunga kwa sababu una matatizo, unaomba kwa sababu una matatizo, unatoa sadaka kwa sababu una matatizo. Wewe huna madhabahu mpaka hapa. Ipo lakini imekufa. Haisemi chochote kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana maombi yako hayasikiki. Ndio maana mchawi anakucheka, unaomba wanakucheka kila siku.
Hakuna madhabahu. Huwezi ukawa na nguvu nje ya madhabahu. Your power is directly proportional na madhabahu yako. Umenielewa eh? Yaani hata kama mimi nakuombea ili ufunguliwe wewe. Sawa, madhabahu yako still itaongea na ile madhabahu iliyokufunga. Na ndio maana tunatoa sadaka. Umenielewa eh? Yes, why? Madhabahu ya moyo iwe na nguvu. Madhabahu yako ya moyo ikiwa hawana nafasi ya kukuingilia, ndio maana unaweza ukafunguliwa afu kafungwa. Kwa sababu gani? Ile madhabahu bado ina nguvu kuliko madhabahu yako. Kwa hiyo umefunguliwa ndio, si ametoka yale maroho, lakini madhabahu ile kule bado ina nguvu kuliko madhabahu yako. Ndio maana watakufunga tena. Ndio maana kwenye kitu cha kwenye mfano kwenye kufunguliwa mizimu, unaweza mizimu ikatolewa kama haujajenga madhabahu. Wakaja wakakunasa. Gideon aliambiwa vunja madhabahu, jenga madhabahu. Waamuzi 6:11 hadi 25. Kasome vizuri au yote tu hiyo kaisome. Ukisoma utakuja kuelewa. Sawa? Umaskini aliokuwa nao Gideon ulikuwa unatokana na kufungamanishwa na madhabahu za giza ambazo zilitamka umaskini kwenye kabila la Manase. Na huyu Manase tangu huko mwanzo alikuwa amefungamanishwa na miungu jua, miungu ya Misri. Alikuwa anaabudu jeshi la mbinguni. Ndio maana walipokuja kukosea yule mfalme aliyekuja kuitwa Manase, walipompa lile jina la Manase, na yeye akaanza kuabudu jeshi la mbinguni, akaanza kuabudu jua, nyota, na jamaa akabadilika akawa mchawi. Ndio mfalme aliyefanya vitu vya ajabu kuliko wafalme wote, japokuwa alikuja akasamehewa na Mungu baadaye. Na hapo tunajifunza rehema za Mungu. Watoto wa Mungu, hiki kitu ninachokufundisha, madhabahu ni mada kubwa. Nikianza kuongea sasa hivi we can talk, hatumalizi. Hatutamaliza. Ngoja nikwambie, ukiona unapigwa vita maana yake ni tafsiri ya madhabahu yako iko chini. Ukiona unateswa na wachawi maana yake unapaswa kujenga madhabahu. Mkristo yoyote, na ngoja nikwambie, madhabahu yoyote unayoabudu, always yule Mungu aliyepo kwenye ile madhabahu akiwa na tabia fulani ndio unaanza kuwa na hiyo tabia. Maana yake nini? Madhabahu na matendo yako havitenganishwi. Kama unaomba, unatoa sadaka, unafunga, lakini tabia yako ni tabia ya uovu, ile madhabahu unainajisi. Unajua kuinajisi, kutoifanya takatifu. Haiwezi kutumika na Mungu. Malaika hawezi wakashuka. Roho Mtakatifu hawezi kushuka. Unasema Roho Mtakatifu shuka, una madhabahu, anashukia wapi? Ndio maana madhabahu ya kwanza ni ya moyo wako. Kama moyo wako hujao madhabahu, anashukia wapi? Nimekwambia matendo yako, tabia zako zinaweza vikanajisi au zikatakasa ile madhabahu. Kama una uchungu, kama una hasira, hivi vitu lazima uvishinde ili madhabahu yako iwe na nguvu. Huwezi ukawa na madhabahu yenye nguvu kama unaishi kwenye hisia mbaya, hasira, uchungu, kutokusamehe. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu vina najisi madhabahu yako. Ndio maana moja ya mlango wa shetani kukuattack ni hizo hasira, ni kutokusamehe, ni chuki, ni wivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vina najisi madhabahu. Ikisha najisiwa madhabahu, Mungu unakuwa umemfukuza, adui anaingia. Haleluya. Raba shanta la bakuria. Nataka nikwambie hivi, maisha yako ya kiroho yanatafsiriwa na aina ya madhabahu ulionayo. Mahusiano yako na Mungu yanategemeana na madhabahu ulionayo. Na madhabahu ya kwanza kabla hujaanza hata kuomba kila siku ni madhabahu ya moyo wako. Ndio maana tukawa na tohara ya moyo. Na niliwaelekeza kuhusu madhabahu hapo mwanzoni. Wale ambao mlikuwa mna siku ya kwanza nilifundisha. Haleluya. So madhabahu sio lazima na wewe unafika nyumbani kwako unajenga kama ya kanisani. Unapoteza muda. Kama unaweza jenga lakini you are wasting time. Yes. Unapoteza muda kwa sababu ni harama tu. Kitu cha kwanza ni madhabahu ya moyo, madhabahu ya maombi, madhabahu lazima, lakini uwe na sehemu ya kuomba kwa sababu ni kila siku lazima uwe unaomba. Lazima uwe na eneo la kuomba. Haleluya. Ngoja niwaambie, kuna watu wanaombaga mahali hata akija kuondoka, my friend, wachawi wanapakimbia kwa sababu wale malaika wanaendelea kushuka na kupanda. Kwani hujasoma kitabu cha Mwanzo?
Ibrahimu alijenga madhabahu Betheli. Alivyofanya ile madhabahu Betheli, baada ya miaka zaidi ya 70, Roho Mtakatifu alinipa neema ya kufanya research. Ni zaidi ya miaka 100. Umenielewa? Anakuja mjukuu ambaye ni Yakobo, Israeli. Anajilaza pale ntap, alafu anaota ndoto, malaika wanapanda na kushuka. Malaika wanapanda, wanaanza kwa kupanda na kushuka, maana yake ni madhabahu. Kama wangeanza kushuka na kupanda, tungesema yeye ndo kawaleta. Lakini walikuwa wanatoka wanaenda juu. Maana yake ni nini? Walikuwa na makao kwenye ile madhabahu. Roho yoyote haiwezi kutoka mbinguni au kuzimu ikaja kwako bila madhabahu. Haiwezekani. Hata hayo mapepo hayawezi yakatoka kuzimu menyewe. Impossible. Wewe ndo unayaita. Shetani, Biblia inasema shetani kafungiwa. Kwa nini yuko duniani? Wanadamu wanamuita. Lakini Mungu alichofanya amelock. Mapepo yote yapo kuzimu yamefungiwa. Sisi ndo tunayaita. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Ile madhabahu ya Ibrahimu ilikuwa hai. Miaka imeenda na imeenda. Ndio maana ngoja nikwambie, kuna nyumba ukiishi hautakaa, kwa sababu kuna madhabahu ya giza. Kuna mtu alikuwa anafanya ibada zake akafanya madhabahu lile eneo. Kuna uwepo wa mapepo na majini. Ukijaribu kushindana, unakutana na uviziwizi, kwa sababu madhabahu yako haina, kwa sababu hujavunja ile madhabahu iliyoko pale. Huwezi kujenga madhabahu, lazima uvunje ili kujenga. Soma Yeremia 1:10. Haleluya. Siwasomei maandiko kwa sababu hii kitu nimejikuta Roho Mtakatifu anataka nifundishe. Kuna mtu nilikuwa namjibu tu. Kwa hiyo niko WhatsApp. Ukiondoka WhatsApp maana yake nakata. Okay, nataka kila mmoja anisikilize. Nitamsaidia. Madhabahu ni kitu cha muhimu sana. Nataka nirudie tena. Hakuna roho yoyote itatoka kuzimu au mbinguni kama hujaiita wewe. Mwanadamu ndo unatoa leseni. Wewe ndo utampa leseni shetani aje duniani. Umeelewa? Wewe ndo utampa leseni. Kwa sababu maovu ni mengi. Karibu kila dakika ni ibada za miungu, ni ibada za majini, ni ibada za nini yanaitwa yanakuja. Inahitajika madhabahu. Madhabahu ni lango la roho kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Madhabahu ni mlango wa roho yoyote katika ulimwengu wa roho, kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Hata wewe ukitaka kumsikia Mungu lazima uwe na madhabahu. Huwezi kumsikia kama una madhabahu. Ndio maana the more naomba, the more natoa, the more nafunga, ndivyo ambavyo madhabahu yako inakuwa na nguvu. Ndivyo ambavyo unamsikiliza, inakuwa rahisi kumsikia roho, kwa sababu lazima kuwe na madhabahu ambayo itamuita. Moyo wako ukiwa mchafu, moja kwa moja umezuia sauti ya Mungu. Nakwambia ukweli. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Wenye moyo mchafu hawezi wakamuona, hawezi kusikia sauti yake. Kabla hujasema nataka kusikia sauti ya Mungu, angalia moyo wako. Hiki ndicho kitu ambacho Mungu anataka usikie. Moyo ni kila kitu my friend. Yaani moyo ukiharibika umeharibu kila kitu. Ndio maana tuna kitu tunaita tohara. Na Mungu anipe neema niandike hiki kitabu. Haleluya. Haleluya. Mtoto wa Mungu, hakuna pepo litakuja duniani kama halijaitwa na mtu. Kwenye matambiko, mazindiko, kwenye hizo ibada za miungu ndiko ambako yanakuja. Kwenye uchawi huko, umeenda kwa mganga, nataka afanye hivi na hivi na hivi. Unaambiwa toa sadaka, tayari umeita pepo fulani maalum linatoka kwenye ulimwengu wa roho. Nakuja. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini Biblia inasema shetani kafungiwa kuzimu afu bado anasumbua watu? Mungu kamfungia, lakini ulimwengu wa roho kuna kanuni moja ya kwamba katika madhabahu yoyote roho inaweza kuitwa. Do you understand? Roho inaweza kuitwa. Watoto wa Mungu, madhabahu sio kitu kinachoonekana. Lazima uanze kujenga madhabahu yako kwa kutoa sadaka, kwa maombi, kwa kufunga. Kila siku kuwe na consistency, sio wakati una shida. Watu wengi hawana madhabahu zozote za maombi. Kwa sababu gani? Wanaomba wakiwa na shida.
wanaomba wakiwa na shida, ndio maana hawana madhabahu. Ili uwe na madhabahu lazima maombi yawe sehemu ya maisha yako. Mada ya madhabahu ni pana sana, na nikipata neema nitaandaa semina ya kuhusu madhabahu. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.